Kwa majina ni Bwana Robert Makoha Wangoho. Bunge la Mwananchi wapi? Nakuru. Headquarter ya wapi? Manyata. Tuko pamoja? Sasa yangu ni machache. Mwanzo kabisa huwa tuna point kidole kwa viongozi wetu. Huwa tuna point kidole kwa Ruto, kwa Gachagua, kwa Ndindi Nyoro na wengine wengi, kina Mudavadi, lakini huwa tunajisahau. Ujue kwamba binadamu ama mpiga kura ama Mkenya yeyote ana play a very big role kufanya kitu ambacho kinaitwa kuleta mwananchi ambaye anakuwa president na kukandamiza Wakenya wengine. Ruto hakujiweka State House. Ndindi Nyoro hakujipigia kura huko Kiharu. Gachagua hakujiweka kuwa deputy president. Kuna watu fulani hapa na naweza kuwa hata ni mimi, huwezi jua, niliweka wale watu hapo. Nyinyi wa Kenya mnakuanga na kichwa ngumu na nywele ngumu kama steel wire kusugua sufuria. Mnalialia saa hizi, lakini 2027 haijafika. Ikifika hivi mnakuanga na vichwa ngumu kwa sababu ulipewa 100 mahali fulani, kwa sababu ulipewa t-shirt na mtu fulani, kwa sababu ulipewa kofia ya rangi fulani. Huwa mnapiga kura hata kama mtu alishawakandamiza. I'm very sure in 2027 ikifika mwezi wa pili hapo, Ruto atarudisha mafuta chini na utaanza kumsifia Ruto ni mzuri. Around February 2027 Ruto atasema amewalipia NHIF na mtaingia box nyinyi wote. Ruto atarudisha unga 150 na mtaingia kwa box nyinyi wote. Mtaanza kusifia huyo mjamaa na pia mtaanza kusema afadhali yeye ni kijana amerudisha vitu chini, bila kujua ya kwamba huwa wanacheza na akili zenu. Wakati 2022 general election ilikaribia, Uhuru alipandisha unga na mafuta na akarudisha chini. Hiyo ilikuwa ni siasa tu, hata kama wengi wetu tulikuwa tunamsupport. So I'm very sure Ruto anaanza kutumia hiyo strategy 2022 ikifika. Sasa swali ni je, nyinyi wa Kenya mtakuwa miongoni mwa watu ambao watashikwa offside ama mtapata akili kwamba atakuwa amengoja kura ifike then aanze kuwatuisha akili zenu? Mimi nawaambia hivi, mambo ya ukabila haitatupeleka mahali popote. Ni kupigia Ruto kikabila. Ndio maana Wakalenjin na Wakikuyu wanalia leo hii. Ni kupigia kikabila. Ndio maana Waluya walifuata Mtabati, wakafuata Wetangula, wakafuata Khalwale, wakapigia Ruto kura. Ukweli ama uongo? Walifuata ukabila. Wakikuyu walifuata ukabila, ndio maana walifuata Gachagua na Ndindi Nyoro na Wamatangi na Ichungwa. Na leo wanalia ama hapana? Wanalia. So wewe unajifunza nini kwao? Itafika 2022 mtu print t-shirt, mnaona ashawatesa miaka 4, alafu mwaka wa 5 unadanganyika unaingia box. Atawadanganya ameita mkutano Afraha Stadium, mtakimbia nyinyi huko wote, matumbo yenu haina chakula dakika ya mwisho. So tunataka mpata akili tafadhali. Jambo lingine nikimaliza, Ruto amesign deal ya 8.7 billion huko Amerika ili alete electric buses ziondoe congestion Nairobi. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Ruto. Mimi namwambia ya kwamba Nairobi, our city is already congested, na kama anapenda kuondoa congestion Nairobi, kwa sababu saa hizi magari yanaisha mafuta, yanakwama kwa barabara, yanaleta jam, ashukishe mafuta iende wapi? Chini. Huwezi kusolve one problem by creating another. Ukileta electric bus, stima itatoka wapi ya kuicharge? Ukileta electric motorbike,
stima itatoka wapi ya kuchaji? Na stima ushapandisha. So hiyo 8.7 billion yenye bwana Ruto amepewa Amerika ama amesaini contract na US government, atumie hiyo pesa kuembawa vijana, rudisha kazi mtaani, lipia vijana wa TVET fees, punguza fees ya universities Kenya, lipia kina mama pesa ya uzee, wacha kuleta congestion na city yetu ya Nairobi imeshajaa already. Wacha kuleta mipango ambayo inaweza ikangoja. Ni jana tu nimekukumbusha umeleta digital IDs na wakati huo hujarudisha gharama ya maisha chini. Leo hii ID yenye niko nayo already nafanya kazi, sihitaji ID mpya. Sasa magari yenye tuko nayo na pikipiki yanafanya kazi, hatuhitaji kitu ambayo inaitwa electric cars na hatuhitaji kitu ambayo inaitwa electric motorbikes. Bwana William Ruto, unaona unafanya anacheka, na mimi nimekasirika, niko na huzuni kwa moyo wangu. Tukiona watu wanateseka na wewe unatuambia ati fuel is a global issue, tunasema hatutaki mambo kama hayo. Yes, fuel ni global issue, na hii VAT yenye unaongeza, umetoa 8% ukapeleka 16, unataka upeleke 20% mwezi wa Oktoba. Hiyo ni global issue ama ni Kenya ni issue? Rekebisha economy yetu mahali penye inawezekana. Mahali penye haiwezekani tutasema kweli haiwezekani. Mafuta ni Ukraine ina produce, kama wamepandisha tutaelewa, lakini nyumbani mbona usiweke ruzuku ambayo ni subsidy, wa Kenya waweze angalau kununua kwa bei ambayo wataweza? Kama ni global issue, mbona Tanzania mafuta lita moja ni shilingi 170, shilingi 186 na shilingi 165, na wewe Kenya, wewe ni neighbor wako ni Tanzania na Uganda, lakini unatuambia is a global issue? Can you find out from Mama Samia Suluhu, can you find out from Museveni what they have done to retain their prices low for their citizens and borrow a leave from them? Omba ushauri kutoka kwa hayo mataifa mawili, sababu Kenya na Uganda na Tanzania ni East African countries. Kama Tanzania mafuta ni 170, huwezi kutuambia Kenya itakuwa 211. Kama Uganda ni shilingi 150, huwezi kutuambia Nairobi na Nakuru mafuta itakuwa shilingi 202. Wacha kuchezea wa Kenya ama utapata red card. Wao mnasema deep state, deep state. Just like the way Uhuru alikuwa na deep state na akaenda nyumbani. Hata wewe sio mjanja kuliko wa Kenya na Mungu. Unaweza enda nyumbani wakati wowote, and never take Kenyans for granted, because nothing is permanent, because power is fleeting, because power is seasonal. Thank you very much, and may God bless you.